We have a son here that we are raising. Nimpe nafasi pia onge. Our God is good. And all the time. Ni nyakati ambazo ni ngumu sana. Lakini kupitia kwa neno la Mungu ambalo Mungu alitupa ili liweze kutuongoza, we never doubt the word of God. Mungu anaposema kwamba msilie, anayo maana kusema kwamba tusilie. Anajua ya kwamba tunayo machungu sana katika mioyo yetu, lakini wakati ambapo Mungu anatuambia kwamba do not marvel at this, for the hour is coming when those who died in Christ shall rise first. Wale ambao walikufa wakiwa na imani kwa Kristo Yesu watafufuliwa. Tunajua ya kwamba ni magumu sana, ni machungu sana, lakini kwa imani ambayo tuko nayo kwa Mungu wetu, we believe and we trust in the living everlasting God we serve, that in that beautiful morning that is coming we shall meet with our brother Evans. Tunajua ya kwamba tutakuwa tu na machungu, hatutasahau, lakini tunajua ya kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ako na sababu kwa kila jambo ambalo linatendeka. It was not an accident. Mungu ako na sababu. And that tutakuja kugundua kwamba Mungu alikuwa na sababu kwa lile ambalo limetendeka. Na mimi imani ambayo niko nayo ni kwamba my brother akukufa, bali amepumzika hadi siku ile ambayo mfalme Yesu atarejea. Na Mungu atubariki katika jina la Yesu. This is our son that we are raising. Akonya Nyakongo High.